سمعنا شان قريب. Ndugu yangu Mwina, unajua fika kwamba ni rafiki yangu toka utotoni, ambaye ni mtu ambaye nakufahamu kwa matandu na makoko. Ni watu tulijengea, lako langu, langu lako. Nashukuru kwa leo hayo uliniambia, lakini nikupoe hofu. Maneno sehemu uliyopeleka, umepeleka mahali salama. Kitu ambacho ninachokuonya, haya maneno uliniambia usimwambie mtu yoyote yule. Mimi nitafanyia kazi. Ila Mwina, ubaya ulofanya ni mkubwa sana, na waganga wote wakisikia haya watachukizwa na haya matendo. Sasa basi, mimi ndo mtu pekee ambaye naweza kukusaidia, ila kwa masharti. Unatakiwa ufuate kile ambacho ninachokisema mimi. Mwina, nini shida? Tumbo langu. Nahisi tumbo langu linanikata sana. Mwina, usijali. Hiyo ni hofu tu ambayo ilokuingia, kwa sababu minyang'anywa vazi lako lilokuwa nakupa nguvu na kuwapumbaza waganga wote. Ila ni vema ulivyotubu mbele yangu. Hata ukifa, mababu na mababu watakupokea. Sozi. Mbona uko mbali kimawazo sana? Nini unawaza? Dada, nikuulize swali. Hivi lini utaolewa? Eh? Lini na wewe utakuwa na mume wako? Uwe na familia nzuri? Yaani hivi kwani ujisikii unyonge au upweke kwa mwenyewe? Au jisikii mnyonge? Eh? Au wewe sikuwa naona ikiwa umeanza kunivunjia adabu sasa? Sina kuuliza. Umeshaanza kujihusisha na mapenzi eh? Sozi ndugu wangu. Wewe bado binti mdogo sana. Unatakiwa kujitunza. Dogo wangu, nahisi nisubiri tu kufa. Maana hospitali ameshasema kuwa tiba yangu paka niende mjini. Na ukizingatia hatuna pesa, tutawezaje kufika mjini? Navurugwa mdogo wangu, naumia, nateseka. Kaka, kuna jambo linanipa mashaka. Hivi kwani tusiangalie upande mwingine? Namaanisha kwa mtaalamu. Huenda haya ni mambo ya kibinadamu. Hususan yule mwanamke mchawi anayekutaka, simuamini kabisa. Simuamini kaka. Funga funga tuondoke mama mchawi. Ndugu zangu, nimewaita hapa, kuna taarifa muhimu ni sigara anataka kutupatia. Hivyo tuvute subira kidogo. Kwani inaonekana huenda amepata taarifa fulani kwenye kazi tuliyompatia.
Sozi, kuna kitu natamani nikushirikishe, sije nikwambie. Sibomana, tangia lini mimi na yeye tukaanza kuulizana kuhusu kupashana habari? Mimi na yeye ni marafiki, hivyo amani iwe juu yako. Niambie udugu wangu. Mwenzio kwa sasa najikuta nampenda sana Muina, yaani mpaka nashindwa kufanya kitu chochote, namuwaza masaa 24. Sibo, kuna mambo mengi ya kuzungumza ukiachana mahusiano. Kuna mahali na wai, tutaongea baadaye. Maana huu ujio ulikuwa nyumbani kwenu. Niambie. We acha tu. Hali ya kaka yangu inazidi kuwa mbaya kila siku. Busha lake linakuwa leo hadi leo kiasi kwamba linampatia maumivu makali sana. Tamaa yake kubwa kaka yangu ni kukuona tu. Angalau kabla hajafa awe kuona sura yako mwanamke akupendaye. Sina ubaya na kaka yako. Ni vile tu sina hisia zozote juu yake. Nilitamani kuja kumuona hapo nyumbani kwenu. Lakini sasa sitaki matatizo na ule mchawi wa Jimina. Na nina wasiwasi mkubwa sana. Wenda mpaka Kidali anafikia katika hali hii. Hajimina ndo akawa sababu. Hivyo sitaki matatizo naye. Ninachohitaji kwa sasa hivi ni amani ya familia yangu na mimi mwenyewe. Bas, si kingine. Sawa, acha mimi niende. Nilikuja kufikisha ujumbe wa kaka kwako. Naenda huko mapolini kumtafutia dawa. Maana hizo tu ndo zinazomsaidia kidogo. Sawa, safari njema. Mtakuja nyumbani kwangu. Mtamchukua Tano mweke ndani ya kiroba mkamtupe mtoni. Mimi natangulia. Hakikisha mnakuja na kiroba. Sisi tumeelewana? Ah. Jamani. Mbona mnataka kuwa na roho mbaya kiasi hiki? Ina maana ni kwamba mateso yote ambayo amepatiwa Tano bado hayatoshi? Twende mbele turudi nyuma. Tunataka kuwa na roho ya kibinadamu. Yule ni mwanadamu ule, sio mawe yale ama sio mti ule. Mimi kwa kweli hapana. Mimi naona hii inatosha. Naomba mnisikilize. Hii amri sio ya kwangu. Ni amri kutoka kwa Muhina. Sasa mtaamua nyie. Mfanye hivyo nilivyowaambia au msikilize hii kauli uliyoiongea wewe kwa sasa hivi. Ah. Sibomana. Mwanje yuko sawa. Kuna mambo mengi sana yamemzonga kichwani kwake. Naomba mwambie Muhina tumepokea maelekezo. Afu wewe. Mwanji, hatuna muda wa kupoteza. Chukua kufuli, funga mlango, tuondoke. Vipi? Mbona uko hai hai? Alafu sijakuona nyumbani kabisa nitokea jana. Unatoka wapi huko? Na unakwenda wapi huko? Hapa naelekea kwenye kikao cha waganga. Nina taarifa muhimu na nyeti wanapaswa kuzifahamu. Rafiki yangu ndege mjanja
amenasa kwenye tundu bovu hatimaye. Ah, na imekuwa kazi rahisi sana mimi kuifanya. Sidhani kama kuna mtu ambaye anotoa swali akashindwa kulijibu. Sasa nataka nikalijibu kwenye kikao leo. Maneno yako ni magumu sana, hivyo yananipa wakati mgumu kuweza kuelewa. Unamaanisha nini? Kuna wakati nayo utafahamu, ila lakini usijali, acha niende. Amani iwe juu yenu. Amani iwe nawe pia. Misigaro, ni heri umefika. Nilipata ujumbe kuwa unataka kukutana nasi. Una taarifa muhimu na nyeti unataka kutupatia. Ayaronga, uwanja ni wako. Bila shaka zitakuwa taarifa kuhusu Mwina. Vipi? Umefikia wapi kazi tulokupatia? Mko sahihi kabisa. Kama nilivyowaambia, namfahamu kwa matandu na makoko. Nina habari nyeti sana zinazomhusu Mwina. Kazi mlionipatia nimeshi. Misigaro. Nafahamu ni wakati gani ambao unapitia. Lakini mimi nakuambia kitu kimoja. Inabidi tu usahau kaka, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tumeomba kila mwanadamu atapitia. Kwa hiyo kikubwa anachokuomba, hebu kwa sawa na kuomba. Enelewa ndugu zangu. Lakini kwa upande wetu kaka alikopondo kila kitu. Ndio naangaika sisi tuweze kula. Ni kazi kaka ndo kubwa. Alitoka kakako ndo kuziba pingo lake. Ukifanya ukilie kutakuwa tunalisha sisi. Amani na iwe nanyi. Na kwako pia. Sidhani kama naweza nikawa na amani. Ndugu zangu,
Naumia sana. Umsiba kwangu mimi ni mzito. Yaani naumia kiasi kwamba. Pole sana Mwina. Lakini huu ni msiba wetu sote. Na hatupaswi kuwa na huzuni kiasi hiki. Kwani kila mmoja wetu lazima ataonja mauti. Kikubwa ni kwamba yatupasa tumuombee ndugu yetu apumzike kwa amani. Najua. Najua. Lakini kinachouma zaidi ndugu zangu aliyekufa ni Misigaro. Misigaro mimi ni rafiki yangu. Rafiki wa damu, rafiki kindakindaki. Mimi nimecheza na Misigaro. Nimekuwa nikila kwa Misigaro kwake. Nyumbani kwao. Kwa nini afi? Kwa nini ondoke mapema? Ni bora hata ningekufa mimi basi. Yangebaki. Inasemekana sumu ndio iliyomuua. Sasa najiuliza, hiyo sumu alinyeshwa kwa lazima au ilikuwa jikwaji? Lakini nikikutazama Mwina, akili yangu inanituma wewe ndio mhusika waya yote. Wewe ndio utakuwa umemuua Misigaro kwa sababu naijua akili yako. Alima. Ni kweli wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Lakini sina sababu ya kuweka kiza mbele yako. Nitazame vizuri macho yangu. Nitazame sura yangu. Unahisi sina huzuni? Unahisi sijaumia kwa ajili ya kifo cha Misigaro? Sijaumia kumpoteza rafiki yangu? Unahisi siumi? Nikiatizama hayo macho yako na huo uso wako, umejaa ukatili na unafiki ndani yako. Unanikosea Alima. Na maneno yako yanazidi kuniumiza. Kumbuka tuko msibani. Ila naahidi, kwa yeyote ambaye anahusika na kifo cha Misigaro, yeyote ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine, mimi Mina, kwa mikono yangu nitamua. Pole sana kwa msiba. Najua inauma. Ila hatuna budi kukubaliana na hiyo hali. Na kama taratibu zetu za utabibu zinavyosema, mganga anapofariki basi mtoto wake atarithi mkoba. Na kama tunavyojua Misigaro hakuwa na mtoto wala mke. Kwa hiyo ukiwa kama mdogo wake unapaswa kurithi mkoba. Tutarudi baada ya mazishi kwa ajili ya kuja kukabidhi mkoba. Nimeelewa vyema. Na pia nimelipokea. Na kama familia tunawashukuru kwa kuweza kutoa msaada wenu mwanzo mpaka mwisho. Tuko pamoja. Sisi sote ni ndugu, tunasaidiana katika shida na raha. Na huo ndio utamaduni wetu. Amani na iwe nawe. Na kwenu pia. Funga tuondoke mama, mchawi anauma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi anauma mama.
kwema? Kwema. Vipi? Mbona kama hauko sawa? Nilikuwa najisaidia. Mwanji, na utu uzima huo bado unajisaidia vichakani kweli? Nilibanwa, kwa hiyo nikashusha. Sawa, ila Mwanji, hapa nilipo bado naendelea kumtafuta kaka yangu. Wewe katika pitapita zako huko hujabatika kumwona Mwanji? Ngoja. Amna. Basi sawa. Mwanji. Mimi bado naendelea kumtafuta kakaangu. Nakuomba, popote unapopita, ukimwona kakaangu, mshike mkono. Naomba mrudishe nyumbani. Usijali. Namleta. Ngoja. Nikimuona namtafuta, nitamleta nyumbani. Cha upele, mbona hujahudhuria katika msiba? Ndugu yangu, mimi mbona nishajitoa muda mrefu, na kwa nini hamtaki kunielewa? Sasa hivi nimeamua kutulia na watu wa kijiji changu, nitoe msaada na huduma kwenye kijiji changu, sio tena masuala ya mwina. Mnachoshindwa kuelewa nyie ni nini? Unahisi aliyesababisha hicho kifo ni nani kama sio mwina? Mwina sio mtu wa kumchezea. Mwina sio mtu wa kawaida. Namjua mwina kuliko mnavyofikiria. Mwina ndo amenifundisha mimi huu utabibu. Najua uwezo wake fika kuliko mnavyofahamu nyie. Nikiongea kitu naomba nieleweke. Sitaki kuhusishwa kwenye chochote. Yaani namaanisha chochote kuhusu mwina. Sawa. Yote kwa yote, unajua kitakachofuata? Wewe ndiye utakayefuata katika kwenda kumuua mwina. Kumuua? Kwa nini nimuue? Na nani ametoa hiyo amri? Jambo hili bado linajadiliwa. Mimi nimeamua tu kukufahamisha ili uweze kuwa tayari. Kwa nini uliniambia nije nyumbani kwako ikiwa unajua una mgeni? Mwenzo mimi nilijua umeniita ili tuonane, maana mwanzoni kwa nimekumisi. Sibo mama, nimekumisi pia, ila nilikuita kwa ajili ya zoezi maalum. Yule jamaa anaitwa Misigaro, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, tangu utotoni. Lakini nasikitika kwa kuwa na bahati mbaya sana. Nimepata taarifa ananichunguza, na wanaandaa mpango na waganga wote
ili waweze kubaini kama mimi ndio mbaya wa haya yote yanayoendelea. Sozi aliniletea hizi taarifa kwa sababu alimuona akiongea na dada yake Alima. Hivyo nikawaza, nikaona kuna haja ya kuandaa mpango. Na ndio maana nikakwambia uje. Nilijua tu atakuja nyumbani kwangu. Sio maana. Nitaka ukamilishe mpango wangu wa kumuua. Unajua zamani wakati tuna taratibu ya kutembeleana mimi na yeye, tulikuwa tuna utaratibu wa kukaribishana vinywaji. Nikienda kwake napata kinywaji, na yeye akija kwangu anapata kinywaji pia. Kwa nilimwandalia kahawa. Na kuna vile vikombe viwili, kikombe kimoja kilikuwa kina sumu. Misigaro. Misigaro. Misigaro, nisaidie. Misigaro, ulihisi mimi ni mjinga kiasi hicho eh? Eti unanijua kwa matando na makoko, unajiita mwalimu wangu na kutamba umenifundisha vitu vingi sana tangia utotoni. Haujui kwa hata rais amefundishwa na mwalimu. Sasa sijui sasa hivi utanijua kiaje, kwa ugali au wali? Nasikitika kwa kuwa hauna bahati kabisa. Kila nafsi itaonja umauti, ila sio nafsi yangu. Sasa wakati na vitenga kwenye meza, chenye sumu nikaweka upande wangu, na kile kikombe ambacho ni salama, nikaweka upande wake. Maana wewe kukuita, ni ili tu nicheze na akili yake, kwa sababu namjua vyema, ana akili sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nipate nafasi ya kumpa yeye upenyo tu ili abadilishe vikombe. Nilijua tu atabadilisha kwa sababu hana imani na mimi kwa sasa. Kwa hiyo umenisaidia ukamilisha mpango wangu. Asante sana. Ila wewe ni hatari sana mpenzi wangu. Yaani mpaka kuna wakati nafikiria kwa nini nimechelewa kukujua wewe. Nilikuwa wapi? Achana naye bwana. Vipi kuhusu akina Mwanji na Mwakioma? Tayari wameelekea kumtupa tano? Ndiyo, tayari wameshafanya kile ambacho umeniagiza wafanye. Lakini vipi kuhusu ile njia ya mtoni? Ina uwazi sana, vipi watu wakiwaona? Unafikiri wao ni watoto kiasi hicho? Wao wanaviona Mwakioma na Mwanji watakubali watu waone kirahisi? Mwanji ana shida, anataka nimsaidie. Anataka kukamilisha zoezi lake la kumrudisha mke wake nyumbani na mdogo wake Butua apone. Na hayo yote ananitegemea mimi. Lakini Mwakioma naye ana kisasi kikubwa sana na Tano, kwa sababu alimpoteza mke wake wakati Tano alikuwa na uwezo wa kumsaidia. Kwa hiyo na imani watakamilisha zoezi langu. Lakini hata kama hawatokamilisha, watu wakawaona njiani, sisi inatuumiza nini? Eh? Hata tuona sisi. Kwa hiyo kesi itakuwa kwao. Funga funga tuondoke mama, mchawi anauma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi Mama, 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 mama